We dey me light up and dance. We dey up and dance. Pah! Nakata kabuo me back on the scene. Kau ya dey sit watch this out. We dey up and this. Baby, omu kwa nondi wadala kuchensi mbindi biraka. Buye nasubi zabi tono vienzi jukira. Won saba siku nenya. Yeah. We dey up and this out there. Yeah. Wow. Yes, you got on fire. Muna jisikilia. Nasikilia. Hii Kiswahili mekuwa ni noma. Hata kolabo karibu. Aina ubaya. Midamide. We could lumber, lumber, utaambiaje artist juu ya kujituma hii story ya social media because most of all kuna mtu anakuwa na YouTube aina watu wengi. Unaona kitu cha kwanza? Social media yako kwenda through lazima visit ma radio. Niambie wasee huko kwa on air upate wasee wengi na ukivisit ma show lazima ongea about your page handle sio. So uwezi kwenda moja kwa moja itakuwa ni process. So lazima visit hizo ma airplay. So one because let's go to mengaju ya airplay ni kwaje? Ukienda kama Isma TV station, one utapata unapopeleke CD wewe personally ama manager wako apeleke CDs. Two, CD printiwe juu vizuri, ipakejwe vizuri, package something good. Then three, upeleke pale kwa studio pale, wataenda wachukue wapokee vizuri. And then they'll give you that one. But artist wengi wanafanya gaje? Unataka kutuma na link. Kutuma na link ya nani? Hata wajui ni nini? Sikuzi hata kuna scams. Hata handles zako watajua ni gani. Kuna scams by the way kwa hizo vitu. Hiyo ni brand promotion. Unatumia hiyo kitu. Alafu ukiklik hivi unapata maybe wameweka virus kwa mashini zao na hizo mashini ndio zina. So they want the CD. So that is brand promotion. Wewe ukiwa mjanja, kuwa mjanja. That is brand promotion. When you're sending your link minus going there yourself, that's a blind promotion. Hata ule ajui ni nani, hata ajui ni kitu gani umetuma. Go there yourself, represent who you are. Jitokeze mwenyewe, yani fuata kitu unataka. Go after it. The next thing, the story of branding. Branding. Si unaona kama wewe unaona umeka nyuma nywele zako, umeka earrings, unaona? Lazima sasa hiyo ni kama you have branded yourself to be like this. I know I'm an artist, then my look lazima ikae kama artist. Lazima ikae kama artist. You expect any time show inaweza come. So how am I looking? Yeah. Kama wewe ni artist kaka artist, kama ni daktari kama daktari. Appreciate your work. Appreciate your work. Lazima kuenitia. Lazima kuenitia. So artist wale wako pale naongea kupenda kuwa na something like a design one. You must brand yourself. Let's go talk about your branding. How you look. What you kuona wala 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 yako. Lazima kwa look ya the artist. Three, pictures. By the pictures in a sense, and you know my pictures are called Sana Mob Sana, and that's called Kizik. The code look is the Carpacini, or Lesima Pichumatica, go back to Moja Tech Apala. And you come away celeb, kila kitu kifanya lazima, update mapasi wako, nafanya hii, nafanya hii. Juu tayari uko na audience, kama wewe ni celeb, tayari uko na audience. So audience yako ni, kama ni Instagram, ama kama ni YouTube, si lazima ukuweka vitu. So, ukuweka picha zako, lazima kwa kitu safi. That's the first thing. So the more you're doing thing, fanya kitu yenye unajua hii kitu, mtu yenye anifuata kiona itakuwa ni mali safi. So mali safi ndio najiuza, au sio? Yeah, hata audio kwa audio safi. One on one. Let's coin mwenyewe. Video all the way from Kampala. Huyu ni jamaa ambaye ameishi na kina nani? Uliniambia you have wewe umefanya job na kina Chameleon. Fanya kiona kina Chameleon. Sister wewe tumefanya mashows. Najua huko Kampala. Huko tulikuwa tumeperform. Production nini, so tumekuja all the ways from Kampala here pia to represent the same work. So mtakuwa mnaona more of them in our places, and then they'll be giving their jobs to people. So thank you very much, Les Coin. Mtaka mazee uache na the and don't shots. Forget to subscribe to our account Les Coin Biz Africa. Media Pandis out there like a producer. Your Media Pandis out there. Bah! Straight away, immediate me come with agenda. Fire band them everywhere, they Miami happy. Mash them, tack them everywhere, they Maya listen to the vibe. Pa! Pa! I mean, now we are there, system a band. We live come there. Come out in a listen, we happy band them this thing. We there, me now we are there. We are there. Thank you very much. Tune. See you next week with the same episode. Hey, India tumeanza ya kwanza. And then we'll be having more and more. Yes, celebrity. Thank you.